Biblia inasema hatimaye tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nguvu za nani? Nguvu za Yesu Kristo. Rafiki yangu, nguvu hizi zinapatikana unapokuwa hodari. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Sasa jinsi gani unakuwa hodari? Kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, soma neno la Mungu sana. Jambo la pili, kuwa mtu wa maombi. Jambo la tatu, unahitaji kuwa na ushirika na Mungu kupitia maombi. Ukiyaweza mambo hayo, rafiki yangu, utakuwa hodari. Jifunze sana kusoma neno la Mungu na ujifunze sana kukaa kwenye maombi. Itakuwezesha kuwa hodari.